unyonge. Mzee wa kanisa, Mungu amekupa mshahara mzuri wa maisha. Ujishindwe mwenyewe kwenda mbinguni. Nilienda kwao wakanitendea ukarimu, Mungu awabariki sana. Lakini yuko yule mzee mwingine ambaye ni mwalimu mshandete, ni mshandete mshandete. Niko sahihi? Mungu akubariki. Tumekuwa naye na ndiye mwenyekiti wa ibada ya leo. Yeye pia na familia yake wabarikiwe. Hali kadhalika makarani wote wa kanisa, kama yule rafiki yangu tulikuwa tunatembea naye, wahazini wa kanisa, maana bila hao mambo yaweza kawa vizuri. Mungu awabariki. Wakuu wa idara zote za uongozi wa kanisa la Ntuzu na washiriki wote, Mungu awatendee jambo asiloweza kuwatendea mwanadamu, ambalo kimsingi ni jema. Katu sitaweza kuisahau familia ya Ntare Marigende, mahala ambapo ndipo nimekuwa nikikaa muda wote. Mama wa familia, Mungu akubariki sana kwa unyenyekevu, uvumilivu, umri ulionao kunihudumia mimi. Ni sawa na Sara kuitikia agizo la Ibrahimu akiwa ni mzee wa miaka 90, awahudumie wageni walioingia ndani ya nyumba yake, na wale mabinti wawili Debora na Mirembe, Mungu awabariki sana. Ilikuwa ni familia nzuri. Lakini pia yuko yule mdada yule ambaye alikuwa ni mpishi wangu, alikuwa ananipikia chapati ambazo huwa zinaliwa na abiria wa kwenye ndege. Mimi sikuwemo kwenye ndege, lakini na kuku wa kienyeji, bonge la nyama unashika friji si unaisikia. Mama, Mungu akubariki sana. Ule ukaribu lazima tuuseme, maana watu waliotenda mema husemwa ili haya mema yadumu. Msipoyanakili ninyi, malaika wa mbinguni wanayaandika kwa uaminifu, maana wataona thawabu yake hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na wageni wetu ikiwemo kwaya hii ya Bomani, Mungu awabariki. Nilikuja kwenu jana, huenda baadhi yenu walikuwepo. Nimemwona kuna binti fulani hivi alikuwepo jana. Karibuni sasa, Mungu awabariki. Mmevaa sare nzuri, mpendeza sana. Mko kwenye kodi ya uvaaji wa kanisa letu. Mungu awabariki. Na kuna marafiki wale ambao umetokea madhehebu mbalimbali, niwakaribishe. Unajua, niwaambie wale ambao umetoka RC, umetoka Pentecosti, AIC, EAGT, Ruthelani, kwa Waislamu, kama kuna Wahindi wametokea Buddha kati yetu, yani tunawakaribisha sana. Sisi unaotuona tunaunda hili kanisa la Waadventista wa Sabato, wengi ni waongofu wa kutokea hayo makanisa. Yani kanisa hili limeundwa na watu wengi ambao waliitwa kutokea makanisa mbalimbali. Hata mimi mwenyewe, mimi kwa kuzaliwa typically ni Roman Catholic. Nimezaliwa, nimesoma katekisimu, ninajua kuomba rozari, nikatoka hapo kidogo nikapiga samasoti nikawa mpentekosti. Nimetumikia upentekosti kwa uaminifu tangia nimemaliza darasa la 7 mpaka niko form 6. Mimi ndipo nilihubiriwa na wanafunzi wa shule wanaasa. Sikuhitaji satellite na mahubiri ya mtu anayehubiri mpaka jasho inamtoka. Mimi nililizoni nao kwa maandiko machache, nikawa hapa ambapo sitegemei kutoka mpaka Yesu atakapokuja kunivuna. Kwa hiyo wageni wetu mnakaribishwa na mmechagua vyema, na leo mtakula mtashiba. Mtashiba moyoni na mtashiba mwilini. Mungu awabariki sana. Lakini pia niwataje watu wa satellite ambao wanatuweka hewani, Mr. Yohana na timu yake, crew members wakiweko nyuma ya kamera na wengine kwenye studio yao. Mungu awabariki sana kwa huu mbaraka ambao umetendea leo. Mwisho wa somo hili tutakuwa na wito wa ubatizo kwa wale ambao watakuwa wameguswa au wamekwisha kukata shauri la kufanya ubatizo na kanisa hili kuwa sehemu ya familia ya kanisa hili la kiulimwengu. Mnakaribishwa. Na pia tutatoa ile sadaka ya kutegemeza kazi ya Mungu kule Chato. Mnikumbushe kama nitaelekea kusahau, maana mimi ni binadamu. Kwa hiyo tujiandae kwa hayo mawili, yatakuwa mwishoni mwa ibada. Somo